Asanteni sana, niwe na neno fupi kutoka kwenye Luka 10:17-24. Luka 10:17-24. Luka 10:17-24. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nimemwona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo walivyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu, akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi msiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Luka ndiye mwandishi, hao ni watumishi wakubwa. Luka ndiye mwandishi wa Injili aliyejulikana kuwa sio Myahudi. Kwa baba na mama alikuwa Myunani. Biblia inamtaja kama mara 3 kama msaidizi wa Paulo. Kwenye extra biblical record, Luka alikuwa mzaliwa wa Antiokia. Hata yeye anadhaniwa kwa ajili ya Injili hakuoa. Sisi tunasikia Paulo tu nani? Inadhaniwa hata Paulo, inadhaniwa hata Luka hakuoa. Uchunguzi wa kimaandiko, yani biblical criticism, inaonyesha Paulo alikuwa ana afya dhaifu mara nyingi. Daktari wake alikuwa Luka, by professional. Luka alikuwa doctor, alikuwa anamtibu Paulo, wanatembea. Huo ulikuwa mwanzo wa huduma ya Luka mpaka kuandika Injili akiwa daktari wa Paulo. Hiyo ndiyo njia ya wito ambayo aliitwa nayo wakati huo, akiwa daktari wa Paulo, akimtibu wakati fulani afya ya Paulo ilipotetereka. Na hata anapoandika Injili, mwanzo wake mengi aliyapata kwenye mahubiri ya Paulo. Huo ulikuwa ndiyo mwanzo wa wito. Mwanaendelea katibu wetu, sielewi wewe historia ya wito wako, lakini umeitwa bado mdogo sana. Na hata ulipokwenda kwenye chuo cha theolojia, wakina Kiomo walitaka kukurudisha kwa sababu ya umri wako ulikuwa mdogo. Kumbe udogo haukuwa kama sio kitu, isipokuwa Bwana aliweka kitu, na hiyo ndio ilikuwa njia ya wito wako. Uko mdogo. Luka njia yake ilikuwa kufanya kazi na Paulo aliyepakwa mafuta. Matayo mtoza ushuru alikuwa mtoza ushuru, anashinda kwenye vibanda. Wito ulipokuja, Bwana alimwambia, toka kwenye kibanda, hutaitwa Lawi, leo utakuwa Matayo, na neno moja, nifuate. Bwana akamtoa kwenye kibanda, Matayo akamfuata Bwana. Ndiyo mwandishi wa Injili ndefu kuliko Injili zote. Mwana kondoo ameshinda. Siku ile Petro alipoitwa, aligundua kwamba aliyemwita ni Yesu. Anaanguka kifudifudi, anamwambia Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Anapokea wito. Leo anamwambia Bwana Yesu kwamba nataka nikufanye kuwa mvuvi wa watu. Maneno yale yalimfanya mwambie Yesu, ondoka kwangu, wewe huwezi kunifanya mimi mvuvi, mimi ni mtu mwenye dhambi, ondoka kwangu Bwana. Kazi ya Bwana na wito wake
ulihitaji watu watakaswe, na ndio maana Petro anatakaswa na anaambiwa na Bwana, wewe utakuwa mwamba na jiwe, na juu yako nitalijenga kanisa. Luka 10:2 akawaambia hata wanafunzi wake, alikuwa anapigana, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sauti hii kwako katibu wetu mchungaji Lwali iliingia miaka 41 ya huduma. Leo mbele ya Bwana unashuhudia jambo kubwa lenye utukufu na sifa kwa Bwana Mungu. Kazi nzuri sana ya Mungu umeitenda kwa utii na uaminifu. Hata nyakati za migogoro, nyakati fulani ulisimama imara, na leo miaka 41 hata Roho Mtakatifu anashuhudia kwanza kazi umeifanya. Huduma ni jambo kubwa, na neno huduma linatokana na neno la Kiyunani mambo diakonia. Huduma ya utumishi unaotajwa hapa ni utumishi wako wa kweli wa karibu miaka 20 ya uongozi. Ndugu yetu, wewe hukupata nafasi sana kwenye pashi na kumbuko likaa Moria tu, lakini mioyo yetu imejaa furaha. Leo mchungaji Lwali, tunakuaga na kukupongeza kama ndugu yetu katika jimbo hili. Popote injili itakapohubiriwa, jina lako litatajwa. Sifa ufu sana ambao Mungu alikukabidhi na umeutendea haki, jina lako litatajwa. Alikuwepo katibu Lwali hapa aliyekuwa na msimamo wa kutosha, na sisi kabisa, wasipokutaja watu hata mawe yatakutaja. Duniani katika somo la leo tulilosoma, wale wanafunzi wakarudi wanajisifu kwa Bwana, ulikotutuma Bwana. Hii Luka ya leo, hata mapepo wote wametutii kwa jina lako. Anawaambia msifurahie kwa sababu mapepo yamewatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Miaka 41 kwako sio kitu cha thamani, mchungaji Lwali. Thamani jina lako kama limeandikwa mbinguni. Hii ndio itakuwa thamani kubwa sana, na wala sio kitu kabisa. Hakikisha kabisa jina lako liandikwe mbinguni. Wanafunzi walirudi kwa masifa, na mimi ningejisifu kwamba wameondoa pepo, kwamba yeye ni askofu, yeye kwa sababu yeye ni katibu mwenyekiti, kwa sababu mjumbe wa bodi. Bwana akasema hivi ni vya duniani, hakikisha jina lako limeandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo unapomaliza kama katibu mkuu, sio kitu Lwali, jina lako liwe limeandikwa mbinguni. Tusipiganie jamani mambo sana ya duniani hapa. Kustaafu kupo, na sisi wote Bwana, wewe unatengeneza njia, na kwa mpango mlioanzisha huu mzuri wote Bwana, tukae na kupendana na kushirikiana. Mwisho wa huduma ya kila mtu tuseme Bwana, ndugu yetu kwa heri. Tunapokamilisha huduma yetu, tunapigania mwendo ule wa mwisho. Nilisikiliza alipokuwa na staafu Askofu Pengo, akiwa kwenye kanisa la Kardinali Pengo, akasema jana nimepokea barua ya Baba Mtakatifu. Huduma niliyokabidhiwa na kanisa imeisha, na baki kuchuchumilia kitu kimoja, pumziko langu la milele lililo jema. Huyu mzee alizungumza maneno haya akilenga kwamba jina lake liandikwe mbinguni. Tunaingia tukiwa vijana, tunamaliza kama ulivyomaliza hivi. Umekuwa mzee. Mungu anapokuita hakuiti kwenye kanisa safi. Hamna. Hakuiti kwenye kanisa safi. Wewe unaweza kukuchagua, watu mnaenda kwenye sinodi wanakuchagua, baada ya siku kadhaa au tumechagua mzigo huyu, unaanza kupambana na vikwazo na vitu vingine. Atoke asitoke, aende asiende. Watu hawao. Sasa unajua kwamba vita vyetu na shetani viko pale pale. Ndio maana Yeremia 17:13 anasema, Bwana tumaini la Israeli, wao wakuchao watatahayarika, na wao wanaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, maana wamemwacha Bwana Mungu aliye hai. Israeli ilipoinuka vita, walibeba sanduku la agano na kulitenga mbele. Wafilisti walipigwa, watu wote walisambaa. Sisi damu ya Yesu na msalaba mbele, dunia nyuma. Kwa hiyo msalaba, ndugu yangu katibu Lwali, ndio umekufikisha hapo kabisa. Mko na mwanamke wa shoka jembe, Neema Lwali. Huwezi ukazungumza mafanikio yako bila kumtaja Neema. Amepigana na wewe, kula na wewe, kukaa na wewe, kuzungumza na wewe, na hata
kwazwa mahali popote. Neema ni kuwa faraja, na yeye abarikiwe sana. Katibu wetu, msalaba umekufikisha hapa, ndiyo imani yetu. Nabii Isaya alikuwa kuhani wa Yerusalemu, mtu mwenye elimu nzuri sana. Alizaliwa katika ufalme wa Yuda kusini. Kwa zaidi ya miaka 40 huduma yake ilikuwa neno moja tu: Mungu ni mtakatifu sana, wanadamu ni wenye dhambi, wanafiki, wenye chuki, wasiofaa, watu wenye mateto. Ndivyo alivyohubiri Isaya. Tukishaitwa kwenye Bwana na Bwana, msalaba wenyewe uwe imara, tuhubiri injili tu. Lakini mwanadamu sije ukamfanya kwamba huyu ndiye rafiki. Rafiki ni Yesu. Na hata unapomaliza kazi leo hapa Lwali, umemaliza na Yesu. Wanadamu huwezi kumaliza nao. Unaweza ukaanza nao 100, wewe rafiki yao. Leo tungeidadi utaona unamaliza nao wapi? Mwanadamu haaminiki. Na ndio maana Isaya anasema mwanadamu ni unafiki, mwanadamu ni uchafu, mwanadamu ni uongo, lakini Bwana Mungu ndiye anayetutairisha mpaka uzima wa milele. Vijana kama Timotheo walihubiri injili. Waliposhambuliwa walikata tamaa. Timotheo 2:1-6-7 anamwambia sasa Paulo, kijana amekata tamaa, hii kazi ni kwa naangalia tu wakati fulani, unaweza kwamba utamani utoe machozi, ukate tamaa, labda ufungashe vilango vyako, na wale wote umepitia sana, unajua sana, na hata kukata tamaa. Timotheo sura ya 2, injili imehubiriwa na Timotheo anakata tamaa. Paulo anamwambia, kwa sababu hiyo na kukumbusha, ichochee kalama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya oga, bali yenye nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Kanisa linakushukuru sana mchungaji Lwali pamoja na Neema, na kukuombea mapaji ya Mungu na baraka. Mpole sana wewe, na kabisa ulikuwa na heshima. Magomvi na mafarakano yoyote hukuwa nayo. Huwezi ukaweka doti au kitu fulani washuhudia kwamba kafanya Lwali hiki. Wewe ulikuwa mkweli kwamba tumalizane hapa, na kweli yako hiyo na kuombea ikupe uhuru. Lakini na zaidi ya yote, kama maneno uliyosoma hapa, umepumzika huduma ya kuwa kiongozi, lakini hii ulio nayo ndani ya kuhubiri injili, chochea karama yako kuwa na moyo wa upendo na nguvu vile vile, mpaka Bwana atakaposema sasa, Bwana mimi siwezi kutembea, si kama utakuwa huoni na nini, kwa sababu ulichoitiwa wewe sio biashara, sio kulima wa tumbaku, sio mipango mingine. Uliitiwa kazi ya Bwana. Kwenye kazi ya Bwana hiyo usichoke. Hivyo basi, kwa niaba ya ndugu zangu wote na neno la Mungu la siku ya leo, amani ya Bwana iwe pamoja nao.